Mpenzi mtazamaji, karibu tena hapa ndani ya Kenya Update News. Hapa ndio unapata story zote, trending stories ambazo bila shaka watu wengi wanatamani kusikia. Hebu mpenzi mtazamaji, kuna picha ambayo nimeweza kuwekea hapa ya huyu, naweza sema ni mama mjamzito, pole, ni mama ambaye kwa hirimu yake tunaweza sema ya kwamba yeye amezeeka, akona ule uzee ndani yake. Lakini ukitazama nyuma yake utakuja kuona kuna mwana polisi ambaye bila shaka anampiga. Hebu tazama mpenzi mtazamaji kwa undani tena zaidi, utakuja kuona ya kwamba huyu ni mwana polisi bila shaka akikimbiza huyu mama. Kumbuka leo imekuwa siku ya Sabasaba ama siku ya maandamano yake Raila Odinga ama kikosi ya wapinzani. Lakini swali imebakia kwa wengi, mbona mama kama huyu ambaye bila shaka inaonekana amejitwika mzigo pale kichwani, ni kana kwamba alikuwa anaenda safari ya kwake, lakini hata hivyo akaweza kupatana maybe ama na wale polisi na bila shaka wakampiga pale. Hebu mpenzi mtazamaji muweze kuniambia hapa chini ya comment section, je, hii ni nini? Hii ni unyama? Hii ni nini? Mtu wa umri kama huu kumpigwa na kijana labda ni mtoto kama wake, je, inaleta hali gani ama inaonyesha nini? Inajaribu kusambaza nini? Inajaribu kuonyesha jamii nini? Mpenzi mtazamaji, bado tutazidi kufuatilia tuweze kujua hali ya huyu Shosh kama iko sawa, kama bila shaka. Samani wapenzi watazamaji, nina uchungu sana ninapoongelea hii story, ndo maana ninapotea potea. Hata hivyo wapenzi watazamaji, tutazidi kufichua mengi zaidi ambaye bila shaka yaliweza kufanyika chini ya maji, wanasema chini ya maji, na watu wengi hawakuweza kuiona. Hata hivyo mpenzi mtazamaji, yote yanapatikana hapa ndani ya Kenya Update News. Kumbuka hapa ndo utapata story kama hizi ambazo bila shaka si watu wengi watakuonyesha.